ninashangaa sana. Wiki mwezi jaenda nilikuwa nimeongea mambo ya wasichana na walimu. Na ukiona sasa saa hizi niko na kazi ya watoto ya secondary. Niko na mtoto wa Olmelil Secondary School enye mwalimu alimtuma mwingine. Mtoto akafikiria ni mambo ya darasa na alienda mpaka pale mwalimu akamfungia ofisi na hataka kunajisi hiyo msichana. Msichana akapiga kelele kwa sababu hakuwa ameongea na yeye. Na mwalimu hakuacha hivyo, aliendelea kutafuta hiyo msichana mpaka anatumia namba ya mama yake kwa sababu alikuwa anajua mama yake, akamwandikia wa messages bila nampenda, bila nataka kumtoa shule. Na huyo mwalimu sio msichana wa kwanza, huyo ni msichana wa tatu. Kuna msichana enye ameoa kutoka shule hapo tu karibu. Na mwingine amemtoa shule, mpea mimba. Sasa huyo ulikuwa ni msichana wa tatu, lakini msichana akaenda akamuelezea mama yake na akampigia baba yake ya kwamba anataka kutoka kwa shule kwa sababu ya mwalimu. Baada ya walimu headmaster kusikia hivyo, mkutano iliitishwa pamoja na machifu wote wa area hiyo na committee yote ya board ya shule. Walitana wakakaa chini na mwalimu aliojiwa na akakubali yenyewe amefanya hiyo kitendo, mpaka mwenyewe ameandika statement yake na akasign yenye niko naye hapa. Yenye ninasema sasa nikiwa kiongozi ya kina mama na pia kusimamia watoto kwa Transmara, ninakataa hiyo maneno. Nataka hatua ichukuliwe na serikali kama inawezekana, haraka iwezekanavyo. Sasa mwalimu anaenda kufunza watoto namna gani ndiye anatoa wasichana kwa shule? Tutafanya watoto wetu namna gani kama tunatuma kwa shule? Na niliongea kwa Lorgorian mwezi moja imeipita, kuna shule nyingine pia kitendo kama hiyo ilifanyika, na sija wakasema hiyo ni mambo ya uongo nini, lakini ni ukweli. Sababu watoto wa Kenya, watoto watakuripotia wewe mwenyewe. Mimi watoto wananipigianga simu wakaniambia hiyo story, na saa hii huyo mwalimu mpaka saa hii sijui kwa nini hajashikwa yuko ndani.